na weekend hii basi kama wewe ni mkaaji ama kama ukutakuwa katika eneo la Homa Bay ama katika county ya Homa Bay kuna dimba ambayo inajulikana kama vile Europe Day, basi dimba ile itakuwa inashirikisha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 na kutakuwa na timu za kina dada 2, timu za wanaume timu za kina dada 8, alafu timu za wanaume 8. Lengo kuu likiwa moja wapo ni kukuza talanta. Alafu finali, kumbuka wiki iliyokamilika, masiku chache zilizokamilika hivi, dimba ile ilipigwa kule Marsabit, timu 2 zikachaguliwa, the best 2 teams zikaweza kuchaguliwa. Dimba la soka la Euro zikaweza kuchaguliwa, mtazamaji. Mwanahabari wetu Tony Kwalanda anafuatilia sana dimba hili. Tunaweza msikiza ama tunaweza sikiza ile ripoti yake. Yatakuwa yakitafuta wawakilishi wawili. Dimba la soka la Europe Day litaandaliwa katika kaunti ya Homa Bay tarehe 6 na tarehe 7 mwezi huu. Mashindano haya ya wasichana na wavulana wasiozidi umri wa miaka 17 yatakuwa yakitafuta wawakilishi wawili watakaosafiri jijini Nairobi mwezi Mei tarehe 17. Mwezi uliopita dimba hili lilifanyika katika kaunti ya Marsabit na lilijumuisha timu 16. Kwenye kitengo cha wasichana, Daka Baricha ilijikatia tiketi baada ya kuibandua Dibayu, huku Gadamoji ikifuzu baada ya kuitandika Daka Baricha katika finali iliyochezwa kwenye uwanja wa shule upili ya Moi. Some of you would like to become eventually part of the Kenyan national team to represent Kenya in Olympics. And so that's also our hope for you. I think if you have those dreams, then we're trying to do our part to somehow make them happen eventually. Ujumbe wa umoja wa Ulaya nchini Kenya unadhamini mashindano haya ambayo pia atazuru kaunti za Kilifi na Nairobi. We are so happy because it's giving us a platform where we can choose even from the young ones, the talents that we can nurture and link them to higher heights in the future. Kampuni ya Cape Media ambayo inamiliki TV 47 na Radio 47 ndio mshiriki rasmi wa vyombo vya habari nchini. Tony Kwalanda, TV 47, michezo.